Naam, msikilizaji, hujambo. Ninakusalimia kwa jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo, na asifiwe. Mungu akubariki pale ulipo msikilizaji, unaendelea kufuatilia mafundisho haya kupitia vipindi hivi vya kusikiliza. Msikilizaji, ninaitwa Apostle Renatus Kachira, nami ninakuletea ujumbe ambao Mungu ameniletea kwa ajili yako. Na siku ya leo nataka tupate kusikiliza ujumbe ambao unasema mwanamke ni lango la baraka. Nataka tutazame kupitia somo hili jinsi vile Mungu anavyowatazama wamama kwa sheria ya mbinguni, jinsi vile anavyowatazama wanawake kwa agano la mbinguni. Ninaamini utabarikiwa na neema Mungu itakuwa juu yako. Malengo ya somo hili, Mungu anataka kwa upande wa wanawake na kina mama wajitambue na wafahamu nguvu ambao Mungu aliwabariki na kuwakirimia kwa neema ndani yao kama lango la baraka. Na hivyo kila anayenisikia akiwa ni mwanamke ajiweke sawa sawa na kumtafuta Mungu, ili kusudi Mungu akapate kumtumia sawa sawa na vile anavyotazama kama lango la baraka. Lakini pia kwa upande wa wanaume wote, ili kusudi ukapate kuishi na huyo mwanamke akiwa ni mtoto ama ni mkubwa uliyemzaa, ama ni mke wako ama ni mkubwa wako, dada yako, vyovyote vile ilivyo, lakini upate kumtazama kulingana na sheria ya mbinguni inavyomtazama, ili kusudi zile baraka zilizoamriwa zipitie katika lango la mwanamke ziweze kuingia ndani ya maisha ya huyo ambaye uko naye hapo karibu akiwa ni mwanamke. Na ninaamini ya kwamba Mungu atakubariki, na unaposikiliza mafundisho haya neema ya Mungu itakuwa juu yao katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo jinsi Mungu anavyowatazama wamama kisheria za mbinguni, kumbuka katika Biblia inatuonyesha kwamba Mungu aliumba na ameumba vyote, na vyote maana yake ni vyote. Ameumba ni vitu ni vingi sana. Kwa wasomaji wa Biblia wanatambua kwamba ukisoma katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza na hasa mstari wa 28, utagundua ya kwamba Mungu alikusudia na akaumba mwanadamu, akaumba mwanamume na mwanamke na akawabariki. Na lakini ukienda kufuatilia kwenye sura ile ya pili kuanzia mstari wa 7 na kuendelea katika kitabu hicho cha Mwanzo, utagundua aliwaumba kwa protocol. Hakuwaumba wote tuko pamoja kwa maana ya kudhihirika hapa duniani. Ukiangalia sasa utagundua katika kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza na mstari wa 28, Mungu anaposema aliwaumba wote rohoni. Rohoni tayari akawafanya mwanamume na mwanamke na wakabariki. Lakini katika kudhihirika katika hapa dunia, Mungu alimdhihirisha kwanza mwanaume, lakini baadaye pia ndipo akapomdhihirisha pia mwanamke. Na tunaelewa ya kwamba Mungu aliumba vitu vingi. Utajiuliza ni kwa sababu gani Mungu aliamua baada ya kumuumba mwanamume akamuumba pia na mwanamke na akawafanya wote akapata kuwepo hapa duniani. Kwa sababu ni kweli Biblia inasema kwamba alimuumba mwanamke akiwa ni msaidizi wa mwanamume, na hiyo iko wazi katika Biblia. Lakini si tu mwanamke ambaye aliyeumbwa na Mungu kukaa kama msaidizi wa mwanamume. Biblia inatuonyesha kwamba katika kitabu kile cha Ebrania sura ya kwanza mstari wa 13 na wa 14, je, yuko malaika aliyemwambia wakati wowote uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako? Je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakaourithi wokovu? Kwa hata malaika wanawatumikia wanadamu, lakini pia hata Roho Mtakatifu Biblia imemwita kama msaidizi. Katika Yohana sura ya 14 mstari wa 15, Biblia inasema, mkinipenda mtazishika amri zangu. Mstari wa 16, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Mstari wa 17, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumwoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Kwa nini nimekuonyesha kwa habari ya malaika na Roho Mtakatifu, ambapo tunaona pia na wao pia ni wasaidizi. Malaika akiwa ni anayetumwa, lakini Roho Mtakatifu akiwa ni msaidizi wa mwanadamu. Ni kwa sababu nimetaka nikuonyeshe si tu mwanamke aliyeumbwa akiwa amepewa kazi ya usaidizi,
Hata viumbe wengine pia walipewa kazi ya usaidizi kwa mwanadamu na wanafanya hiyo kazi. Lakini kwa nini kwa upande wa malaika na Roho Mtakatifu Mungu aliwabakisha huko rohoni na hakuwadhihirisha kuvaa mwili, ila mwanamke akavalishwa mwili ili kusudi apate kuwa msaidizi wa mwanamume hapa duniani? Ni kwa sababu ya baraka ambayo Mungu ameiweka ndani ya mwanamke, ambayo kwa hiyo inakuwa ni lango la baraka katika ulimwengu wa mwili. Kwa sababu Mungu anafahamu ya kwamba alimuumba mwanamume katika ulimwengu wa mwili. Alimfanya kwa mavumbi ya ardhi na akawa mwanadamu ana mwili hapa duniani. Na ndipo Mungu akataka kumwekea mtu ambaye kwa huyo pia atakuwa ni lango la baraka. Ni kweli kwenye ulimwengu wa roho kuna wasaidizi ambao Mungu hakuwadhihirisha, lakini alihitaji kumweka aliyemuumba akiwa sasa katika mwili ili kusudi akapate kuwa lango la baraka katika mwili hapa duniani. Sema amen. Na ndiyo sababu mwanamke pia aliweka katika ulimwengu huo, maana aliambiwa awe msaidizi. Awe msaidizi kwa nini? Kwa zile shughuli ambazo Mungu amwekea mwanamume, kwa ile maono ambayo Mungu amwekea mwanamume. Lakini the point is, akamweka kuwa msaidizi katika mwili kabisa, na hakumwacha rohoni tu kama alivyowaacha malaika, kama alivyomwacha Roho Mtakatifu rohoni. Ni kwa sababu alimweka kuwa baraka na lango la baraka katika maisha ya kimwili hapa duniani, kwanza kwa mwanamume, lakini pia kwa viumbe wote hapa duniani. Ndiposa mwanamke anapaswa kujielewa kwamba yeye ni lango la baraka, na akikaa katika mfumo huo wa kujua na kutambua yeye ni lango la baraka, hakika dunia ni mahali pazuri sana pa kuwepo na kuishi, na baraka za Mungu zitakuwa juu yetu katika jina la Yesu. Sema amen. Ndio maana katika mazingira ya kawaida tunagundua hata laana ilipitia pia kupitia mwanamke, kwa sababu yeye ni lango. Lango likiwa limetengenezwa na Mungu, shetani anaweza akalitumia kama mwanadamu hajakaa vizuri, lakini anapokuwa amelitengeneza Mungu, anakuwa amelitengeneza kwa baraka, kama lango la baraka. Lakini shetani akilitumia, analitumia kama lango la laana. Ndio maana shetani hakuweza kufanikiwa kupitisha laana kupitia mwanaume, kwa sababu mwanamke amewekwa wazi katika ulimwengu wa roho kama lango. Mwanamke anaweza akasikia Mungu kwa urahisi. Mwanamke anaweza akatambua mawazo ya Mungu kirahisi. Mwanamke anaweza akatambua hila za mwanamke mwenzake kirahisi juu ya mume wake na juu ya jamii. Mwanamke ni lango la baraka, na kama ni lango la baraka, asipokaa vizuri anaweza akajikuta lango hilo hilo shetani akapitisha mambo yake. Ndio maana hata dhambi na laana baada ya dhambi shetani alipitia kwa mwanamke na sio kwa mwanaume. Ni kwa sababu shetani alijua kwamba mwanamke ni lango la wazi la baraka la Mungu, na kama akikaa vibaya naweza nikatumia kupitisha mambo yangu mabaya. Ndio maana ninakuombea mwanamke unanisikia sasa hivi, neema ya Mungu ikujulishe na ikufahamishe kwamba wewe ni lango la baraka, na Mungu anataka akutumie kwa baraka, na neema ya Mungu iko kwa ajili yako, na utaziona hizo baraka kabla haujatoka hapa duniani katika jina la Yesu. Ndio sababu Mungu amenipatia somo hili la kwamba mwanamke ni lango la baraka, na ili kusudi tuweze kutambua kama mwanamke ni lango la baraka, nataka tutazame jinsi Mungu anavyowatizama wamama kwa sheria ya mbinguni, kwa sheria ya rohoni ni kwa namna gani. Sasa hii ni pamoja na wamama wazazi, ama ni wazazi wa kiroho ama ni wazazi wa kimwili, wake za watumishi, na yeyote mwenye mume. Yeyote mwenye mume anahusika katika mafundisho haya. Ni anawatazamaje? Anawatazama kwa njia mbalimbali, na mimi nataka tuanze njia moja baada ya nyingine. Mungu atakubariki sana. Pointi ya kwanza, njia ya kwanza, tumtazame mwanamke kama mama. Mwanamke ambaye ni mama ana nafasi na ngazi ya mama. Mwanamke kama mama manake ni aliyezaa, ambaye tayari ana watoto, ama ni wa kiroho ama ni wa kimwili, lakini amezaa. Huyu ndio mwanamke ninayemzungumzia kama ngazi ya kwanza. Mungu anawatazamaje? Mungu anawatazama mwanamke kama sababu ya baraka kwa watoto. Sasa basi, ikiwa kama kuna baraka, basi kinyume chake kuna laana. Inategemeana na mtoto amevyojiweka kwa mama yake.
Na hapa mtoto lazima aweze kuelewa, ili kusudi Mungu aweze kumsaidia anajiwekaje kwa mama yake, ili kusudi lile lango la mwanamke kama baraka akisimama kama mama limpate mtoto. Baraka kwa watoto inategemeana na wanavyotenda kwa mama zao. Ili baba, yani baba wa familia ama ni mtumishi katika kanisa, amuombe mtoto na abarikiwe, inategemeana sana na mahusiano ya mtoto kwa mama yake. Yani inategemeana mahusiano ya mtoto kwa mke wa baba yake. Kwa hivyo kama baba yake anayemzungumzia ni wa kiroho, inategemeana na mahusiano ya mtoto kwa mke wa baba yake wa kiroho, yani mama wake wa kiroho. Na kama tunazungumzia mama kwa maana ya kuzaa, inategemeana na mahusiano ya mtoto kwa mama yake mzazi aliyemzaa, ambaye ni mke wa baba yake. Kwa hiyo baraka ya watoto inategemeana na wanavyotenda kwa mama. Ili baba ama ni mtumishi wa Mungu ama ni baba tu mzazi akuombee na ubarikiwe ewe mtoto, inategemeana sana na mahusiano yako kati yako wewe na mke wake baba yako, yani mama yako. Biblia inasema maombi ya baba kisheria ya mbinguni. Hapa nataka uangalie, ndio maana nimesema jinsi Mungu anavyowatizama wamama kwa sheria ya mbinguni. Sheria ya mbinguni ni neno la Mungu. Kwa tunaangalia sheria ya mbinguni kupitia neno la Mungu. Biblia inasemaje? Biblia inasema maombi ya baba kisheria, yani kwa neno la Mungu, ili yasikilizwe, yanasikilizwa na Mungu endapo tu baba kamheshimu mke, ambaye sasa huyu mke ni mama yake mtoto, ni mama yako wewe. Ndio maana unafikiri inakuwaje baba anaweza akabariki watoto wote kwa pamoja, lakini ndani ya wale watoto mmoja akabarikiwa na mwingine asibarikiwe? Kwa mfano, baba wa kiroho, mchungaji, anaweza akasimama madhabahuni akasema mbarikiwe, na watu wote wakapokea wakasema amen, lakini ndani yake ukashangaa mtoto mmoja anabarikiwa na mtoto mwingine habarikiwi. Sababu zinaweza zikawa ziko nyingi, lakini nataka ufikirie juu ya sababu hii, ya kwamba jinsi Mungu anavyomtazama mama yako kama sheria ya kimbingu inayoruhusu yeye awe lango la baraka kwa mtoto. Kwa nini baba abariki watu wote lakini mmoja asibarikiwe na mwingine akabarikiwa? Na kwa kutumia sheria hii inategemeana na mahusiano ya hao watoto kwa mama yao. Kuna nyakati inafika, ili kusudi ile baraka ambayo baba yako mzazi au baba yako wa kiroho anaiachilia kwa ajili ya watu wote, inategemeana pia wewe mtoto uko vipi na mama yako ambaye ni mke wa huyu baba anayekubariki. Mungu huwa anazuia maombi ya baba anayomuomba Mungu kwa ajili ya yule mtoto ambaye ni chanzo cha mama yake kuondolewa heshima na baba yake, ila anambariki yule mtoto ambaye ni chanzo cha heshima anayopewa mama kutoka kwa baba yake. Oh my God, my God, my God. Tunapokuwepo kanisani, unapokuwepo kwenye jumuiya ya familia yako, ukiwa wewe ni miongoni mwa watoto ambao wanasababisha baba amheshimu mama, uwe na uhakika Mungu atakapokuwa akisikiliza maombi ya baba yako kwa ajili yako, Mungu ataruhusu maombi hayo yajibiwe na ubarikiwe. Lakini kama wewe ni mtoto ambaye unasababisha mama yako akose heshima mbele ya baba yako, baba anaweza akaomba, lakini kuomba kwake kutazuiliwa kwa sababu wewe hujasababisha heshima ya mama yako kwa baba yako, bali umesababisha dharau. Na ndio sababu baraka zingine hazipiti katika maisha yako. Na kwa sababu gani? Ni kwa sababu ni sheria ya mbinguni ya kwamba ili kusudi baba asikilizwe maombi kwa habari ya mtoto,
inategemeana na mtoto analetaje heshima ya mama yake kwa baba, na si tena kuondoa heshima. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, Mungu akuwezeshe kutambua ya kwamba kuna baraka ya mkini ambazo hujaziishi ni kwa sababu hujamtengenezea heshima mama yako kwa baba yako, bali umemtengenezea kudharaulika, kudharauliwa. Lakini neema ya Mungu itakusaidia ili ubadilishe ulimwengu wa roho katika sheria hiyo. Utakapotengeneza heshima tena kwa mama yako mbele ya baba yako, basi maombi yote ya baba yako juu yako yapate kukupata, ubarikiwe na ufanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema katika Petro wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 7, kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa heshima mke. Na kumpa mke heshima. Unaona hiyo heshima? Na kumpa mke heshima. Sasa fikiria kama baba hampi mke heshima, na sababu ya baba kuto kumpa mke heshima ni wewe mtoto. Unagundua maombi hayatasikilizika, kwa sababu Biblia inasema na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Lakini kwa sababu gani? Amempa heshima mke, kuomba hakuzuiliwi. Asipompa heshima mke, kuomba kunazuiliwa. Na sababu zinazosababisha mume asimpe heshima mke ni nyingi. Mmojawapo ni chokochoko za watoto. Mtoto anaweza akasababisha baba asimpatie heshima mke. Nataka nikupatie mfano rahisi sana. Chukulia mfano baba wa kiroho kanisani. Halafu kuna mtoto ambaye ni binti anaamua kutembea kimahusiano na baba yake wa kiroho. Inamaanisha kwamba hajamheshimu, kwa sababu Biblia inasema ndoa iheshimiwe na watu wote. Kwa hivyo mtu anayeingilia ndoa ya mwingine hakuheshimu, na kwa sababu hiyo hajamheshimu mama yake wa kiroho. Na kwa wote vile, jinsi huyu baba yake wa kiroho atakavyokuwa akimtazama mke wake wa ndoa akiwa mbele ya huyu mtoto ambaye anatembea naye, kuna heshima ambayo angepaswa kumpatia huyu mke wa ndoa ataipunguza anapokuwepo mbele ya hawa wawili, yani mke wake na huyu mtoto ambaye anatembea na baba yake. Kitendo kile cha kupunguza heshima ambacho mtoto amekichangia, baba anashinda kumpatia heshima mke ambaye ni mama yake. Huyu mume ambaye ni baba wa kiroho, mchungaji, akikaa katika maombi ili kusudi abariki watu wote, watu wengine wanaosababisha mama heshimike watabarikiwa. Lakini huyu mtoto ambaye anasababisha mama asiheshimike hataweza kusikilizwa, kwa sababu maombi ya baba yake yatazuiliwa, yasisikilizwe na Mungu kwa habari ya kumbariki huyu mtoto. Oh my God, my God. Neema ya Mungu ikusaidie, kwa sababu Mungu atakwenda kukutetea na kukupigania katika maisha yako katika jina la Yesu. Ninaomba rehema na neema kwa kila mtoto ambaye sababu ya baba kutomheshimu mama ni yeye. Mtoto yote ambaye amesababisha baba asimheshimu mama, Mungu akurehemu na akusaidie na ujirekebishe, na unaposikiliza sauti hii ukubali kubadilika ndani ya moyo wako na katika matendo yako ya dhahiri, ili kusudi Mungu apate kukuondolea kile kizuizi cha maombi ya baba yako. Mungu apate kuondoa juu yako ule utaji wa maombi ya baba yako, ile mta ya maombi ya baba yako ambayo inazuia maombi ya baba yako yasisikilizwe na Mungu, yakazuiliwa kwa sababu wewe umeshindwa kumheshimu mama yako, na unajikuta hauishi katika baraka. Unajikuta unakaa kanisani muda mrefu lakini hauoni mafanikio, hauoni baraka, ukihama kanisa moja na kanisa lingine, na maisha yako yanakuwa ni maisha ambayo yanakuwa sio tena ya baraka. Mungu anasema ya kwamba ni wakati wa kujichunguza, ili kusudi ujue ya kwamba kwa nini umebaki ukizunguka katika mlima huo peke yake na haufanikiwi katika maisha, na matatizo yako unazidi kuzunga pale pale. Miaka inakwenda lakini umebaki pale pale. Mungu amekuletea sababu. Moja kati ya sababu, jichunguze juu unavyompatia heshima mama yako mbele ya baba yako. Hii ni ya mama yako wa kimwili ama ni mama yako wa kiroho? Unampatiaje heshima mbele ya baba yako? Baba ni chanzo ya baraka, ndio maana anaitwa baba. Aba yani baba, maana yake ni source. Source maana yake ni chanzo. Katika familia chanzo ya baraka
anayeachilia baraka ni Baba. Sasa Baba akiwa anaachilia baraka, make sure na wewe unapateki, unakuwa ni sehemu ya hiyo baraka na unaishi. Usijiweke kwenye kona na kwenye engo ambayo Baba ataachilia baraka lakini wewe hautaipokea baraka tu kwa sababu eti haumheshimu mke baba yako, unamvunjia heshima mke ya baba yako, unamvunjia heshima mama yako. Mungu anamtazama mama kama lango la baraka kwa mtoto. Baba anapoomba kwa ajili ya mtoto, Mungu anaachilia baraka kwa sababu baba kamheshimu mama. Lakini usipomheshimu mama, inazuiliwa maombi ya baba na unakosa baraka. Hasa unatakiwa ujichunguze. Ukigundua kwamba umekaa katika kona hiyo ya kuto kumheshimisha mama yako ama kuto kumheshimu mama yako, jirekebishe, kwa sababu huo mlima umeuzunguka siku nyingi na miaka mingi sana na ulikuwa hujui kwa sababu gani. Ni kwa sababu umeshindwa kutoa heshima kwa mama yako. Ndio maana maombi ya baba yako hayasikilizwi kwa ajili yako, inasikilizwa kwa ajili ya watu wengine. Kwa hivyo wewe sasa jirekebishe, jibadilishe, ili Mungu sasa aruhusu zile baraka baba yako anazokuombea zikupate, na huo mlima uliozunguka wa mateso na shida na dhiki utatoka na utafanikiwa. Hata hiyo ndoa yako utaolewa tena. Imezuiliwa kwa sababu wewe uheshimu ndoa za wengine. Mungu anazuia pia ndoa yako. Hata ile utajiri wako utaachiliwa, ile biashara itaachiliwa, ile kazi itaachiliwa, maana Bwana amesema nikwambie atakusamehe na utakuwa tena salama katika jina la Yesu Kristo. Sema tena amen. Kwa hiyo ni ngazi ya mwanamke kama mama. Nikupatie mfano mwingine wa ngazi ya mwanamke kama mama. Anaweza kuwa baraka kwa ajili ya mtoto. Nataka usome katika Biblia Mwanzo sura ya 27 mstari wa 1 mpaka mstari wa 29. Biblia inatuonyesha story hiyo inayohusiana na Rebeka kama mama wa Esau na Yakobo. Halafu kuna baba anaitwa Isaka. Wakati ukafika ambapo Isaka kama baba, chanzo cha baraka, anataka kuachilia baraka. Anapotaka kuachilia baraka, anatafuta kuachilia baraka kwa kijana wake wa kwanza anayeitwa Esau. Lakini Biblia inazungumza wazi, kulikuwa kuna mahusiano tofauti kati ya mama na watoto. Huyu Rebeka, mahusiano yake na Esau mwanae yalikuwa ni tofauti na mahusiano yake na Yakobo mwanae. Esau alikuwa ni mwindaji. Kwa muda mwingi sana alikuwa anakaa porini, hakai karibu na mama yake. Lakini Yakobo alikuwa ni mtoto ambaye ni tuseme mtoto wa mama. Alikuwa anakaa jikoni, anajua jinsi ya kupika, mama yake anapopika anamwona. Kwa hivyo alikuwa na mahusiano ya karibu sana na mama yake. Kwa hivyo mama akaona na kutambua ya kwamba yupo karibu sana na Yakobo kuliko alivyo pia na Esau. Na kwa sababu Mungu alikuwa tayari ameshazungumza na Rebeka kwa ahadi ya Yakobo atakuwa nani? Atakuwa ni mtu mkuu, atawaongoza mpaka wakubwa zake. Kumbe moyo wake ulikuwa unatambua hivyo huyu mama anaitwa Rebeka. Biblia inasema kipindi ambacho sasa baba anataka aachilie baraka, akaagiza Esau aende akawinde, ampikie chakula kizuri kadri sawasawa na jinsi anavyopenda, ampatie kusudi ale. Lakini unagundua kwamba kazi ambayo Isaka anampatia Esau, ile ya kwanza ni sawa, ya kwenda kuwinda. Lakini ile ya pili ya kwamba unipikie chakula kwa namna ile niipendayo, inawezekana Esau alikuwa hayupo kwenye position ya kuweza kutengeneza chakula kizuri ukifananisha na Rebeka ambaye ni mama yake. Kwa sababu Rebeka anamfahamu vizuri mumewe anapenda kula chakula cha aina gani. Unaona, kumbe lango la baraka lilikuwa ni chakula kizuri, na chakula kile kizuri kwa namna apendavyo ilikuwa ni jinsi Rebeka anavyojua. Na ndio maana pamoja na kwamba chakula alicholetewa hakikuwa kimetoka kwenye mawindo, bado Isaka alitoa baraka. Kwa kama ufunguo, kama lango lilikuwa ni chakula cha kwenye mawindo, Isaka asingebariki, kwa sababu chakula alicholeta Yakobo hakikutokana na porini, kilitoka kwenye zizi. Kwa hivyo sababu ya kubarikiwa ilikuwa ni chakula kizuri akipendacho, kwa namna akipendacho. Lakini anayefahamu vizuri chakula akipendacho hawezi kuwa Esau mtoto, lakini ni mama ambaye anaitwa Rebeka. Kwa hivyo Mungu akamtazama Rebeka, akamwona kama lango la baraka. Halafu Rebeka sasa
akamchukua, badala ya Esau akamchukua Yakobo, akamtengenezea mbinu za kukubalika mbele ya baba yake, na aliopeleka kile chakula akakipenda Isaka akaachilia baraka, na Yakobo akapokea neema ya kubarikiwa. Lakini kwa sababu gani? Mahusiano mazuri ambayo Yakobo alikuwa nayo na Rebeka mama yake kuliko ambavyo Esau alikuwa nayo. Kwa hivyo unaona, watoto ni wawili, watoto baba na mama mmoja, lakini mwenye mahusiano mazuri alibarikiwa. Ndio maana nakwambia kwamba mahusiano yako kama mtoto na mama yako yanaweza yakasababisha baraka ya baba ikampata mtoto. Ndio maana ninakuombea neema ya Mungu ikusaidia ili kusudi ufahamu maneno haya, baraka ambazo Mungu anaziachia kupitia lango la mama zikupate, ili baba yako anavyoachilia baraka, ile baraka ikupate katika jina la Yesu Kristo. Ninaona kuna watu ambao wamekaa vizuri na mama zao na wanawapatia heshima mbele ya baba zao. Mungu anakwenda kuwabariki kuliko kawaida katika jina la Yesu Kristo. Tuangalie ngazi nyingine, ngazi ya mwanamke kama mke wa mtu. Ngazi ya mwanamke kama mke wa mtu. Hii nayo ina sheria katika ulimwengu wa roho ambayo inamtambua mwanamke kama lango la baraka. Na kama usipoielewa utakosa hili lango la baraka. Ndio maana mwanamke kama mke wa mtu, nyumbani pakiwa na ugomvi kati ya mume na mke, hata maendeleo ya familia yanafifizwa, hayaendi vyema. Ni kwa sababu gani? Kuna lango limewaachiliwa, kuna sheria imewaachiliwa kwa mwanamke. Akikaa kama mke wa mtu, anakuwa pia lango la baraka katika nyumba na familia hiyo. Ukisoma katika kitabu cha Biblia cha Mwanzo sura ile ya 20, utagundua, soma yote, utagundua mfalme Abimeleki alipotaka kulala na mke wa mtu ambaye alikuwa ni mke wa nabii Ibrahim, Mungu alimuonya onyo la kifo na akamwachia Sara. Na hapo ndipo Mungu akasema maombi ya Ibrahim sasa yatasikilizwa, akiomba kumbariki mfalme. Oh my God. Mungu akupatie kuelewa. Kumbe kulikuwa kuna baraka ambazo zilikuwa zimekusudiwa na Mungu katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya mfalme Abimeleki. Lakini hizi baraka zilikuwa lazima Mungu azipitishe kwa Ibrahim ambaye ni nabii sawasawa na Mungu alivyomtaja katika hiyo Mwanzo sura ya 20. Lakini zile pale baraka ambazo Mungu amezikusudia kuziachilia, na baraka zile anatakiwa azitamke Ibrahim, zilikuwa katika riski ya kuto kumfikia Abimeleki kwa sababu ya lango la mwanamke Sara ambaye ni mke wa mtu. Inamaanisha kwamba Sara ndi alikuwa lango. Ni kwamba Mungu anataka aachilie baraka, ni kweli, lakini ile baraka ipitie kwa Ibrahim, ni kweli, lakini ili imfikie Abimeleki itategemeana na Abimeleki atamfanyia nini mke wa mtu ambaye ni Sara. Biblia inasema Ibrahim akaruhusu mwanamke wake aende kwa mfalme Abimeleki kwa kuhofia kwamba akisema ni mke wake atauawa, akasema ni dada yake. Na Abimeleki akamchukua yule mwanamke kwa sababu alikuwa ni mrembo, alikuwa ni mzuri, lakini ni mke wa mtu. Kwa hivyo sio kila kizuri, sio kila kirembo ni cha kwako, kwa sababu kama ni mke wa mtu kinaweza kikawa ni lango ama la baraka ama la laana katika maisha yako. Ukimchukua isivyo haki kibiblia, anageuka kuwa laana kwako. Wasomaji wa Biblia wanafahamu ya kwamba laana ya kifo ilitokana na dhambi, na hapa Mungu anamuonya Abimeleki kwa laana ya kifo. Mungu alimuonya kwa onyo ya kifo. Alimtokea katika ndoto akamwambia Abimeleki, ukimgusa huyu mwanamke kwa njia hiyo, kwa maana kulala naye ni mke wa mtu, ni mke wa nabii, ni mke wa Ibrahimu, ninakuua. Inamaanisha kwamba kifo ni zao la laana, na kama angemgusa
kwa kitendo cha Mungu kusema kwamba atamuua, basi ilikuwa ni kwamba kumgusa mke wa mtu isivyokuwa haki ni laana. Ni laana inayosababisha kifo, kwa sababu kifo kilitokana na laana ya dhambi. Lakini baadaye Abimeleki alivyomuelewa Mungu na kumkubali Mungu na kumuelewa Mungu, akaamua asimguse mke wa mtu mpaka asubuhi, akamrudisha kwa mume wake. Ndipo Mungu akasema, sasa ninaruhusu Ibrahimu nabii akuombee na ufanikiwe. Na Abimeleki alivyofanya vile, kweli Ibrahimu akamuombea na akabarikiwa. Maombi ya Ibrahimu yakasikika na Mungu, na Abimeleki akapokea baraka alizokuwa Mungu amezikusudia kupitia Ibrahimu, akaziishi na akazipokea, kwa sababu amemtenda kwa haki mke wa mtu, mke wa Ibrahimu. Kwa hiyo mwanamke akikaa kwenye ngazi ya mke wa mtu ni lango la baraka kwa mwanaume mwingine akimchukulia kwa ngazi ya heshima ya mke wa mtu, na ni lango la laana kwa mwanaume mwingine akimchukua katika ngazi ya kutembea naye. Na ndiyo sababu kuna watu wengi ambao baraka zao zimeharibikiwa kwa sababu walichukua mke wa mtu kama mke wake, na hivyo zile baraka alizokuwa amezikusudia Mungu tangu zamani za kusababisha hata mume wa huyo mke wa mtu ubarikiwe kupitia yeye, ama watu wengine wakubariki na ufanikiwe, Mungu anazuia zile baraka, ni kwa sababu hujamchukua kwa haki kama mke wa mtu. Kuna ngazi ambao mwanamke akipewa lazima yeshimiwe, ni kusudi la Mungu mwenyewe, na Mungu ndivyo alivyofanya. Ndiyo maana hata kama hujulikani, kama unatembea na mke wa mtu, utagundua nyumbani kwako mambo yanaanza kuharibika, afya yako inaanza kuharibika, uchumi wako unaanza kuharibika, mahusiano yako na watu yanaanza kuharibika. Ni kwa sababu gani? Kwa kufanya hivyo, kutembea bila kumheshimu mke wa mtu, kutembea naye, tayari laana ya kifo inaingia ndani yako. Kwa inabidi vitu vife. Kuna watu biashara zao zimekufa, kumbe hawajui ni kwa sababu gani. Kila wakifanya biashara inakufa. Kuna watu kazi zao zinakufa. Kuna watu huduma zao zinakufa kwa sababu tu ametembea na mke wa mtu. Kuna watu vitu vyao vinaharibika, vinakufa. Kumbe ni kwa sababu mwanamke akikaa kwa ngazi ya mke wa mtu, ukimtendea isivyo haki kibiblia na kutembea naye, inageuka inakuwa ni laana ya kifo. Inaweza kudhihirika katika vitu vyako vinakufa. Watu wako wanakufa, uchumi wako unakufa, maisha yako yanakufa. Lakini kwa sababu kumbe ulikuwa hujui. Ndio maana Mungu ameniambia nije nikwambia, maana umewaza kwa muda wa siku nyingi, mbona vitu vyangu vinaharibika, mbona kazi zangu zinaharibika, mbona uchumi wangu unaharibika, na hujaelewa kumbe ni kwa sababu gani. Kumbe Mungu anakuona kama mtu uliye na haki ya kulaaniwa kwa laana ya kifo, na ndio maana vitu vyako vyote vinakufa kwa sababu ya tabia kutembea na wake za watu. Ndio maana Mungu anataka akusaidia ili mlima huu wa mateso na usumbufu wa kushindwa wa vitu kufa katika maisha yako uliouzunguka siku nyingi uweze kuvuka na kukimbia na kutoka, ili kusudi Mungu akubariki kwenye hatua nyingine na ngazi ya maisha. Achana na tabia hiyo, ili kusudi Mungu akupate kukusaidia, na uombe toba na umombe Mungu aondoe laana na hukumu ambayo inatokana na matendo hayo. Utaona baraka za Mungu zinakuijia. Na mimi kupitia hapa acha niachilie baraka za kila mmoja ambaye atadhamiria ndani yake sasa kuachana na mke wa mtu na kuishi maisha ya baraka, na mwanamke kuachana na mume wa mtu ili kuishi maisha ya baraka, na hizi baraka zikupate. Ninakubariki katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa kama kuna vitu vilikuwa vimekufa kwa sababu ya kumchukulia mke wa mtu kama mke wako, na kumbe Mungu anamtazama kwa sheria ya kwamba ukimchukulia katika haki kibiblia, katika utakatifu utabarikiwa, na ukimchukulia katika namna ambavyo si kitakatifu ukatembea naye utalaniwa. Ninaomba Mungu aweze kuondoa hiyo force majuu, aweze kuondoa hiyo kikwazo cha wewe kubarikiwa, hiyo kikwazo cha wewe kuletewa neema ya Mungu, hiyo kikwazo cha zile baraka Mungu alikusudia zisikupate. Mungu aondoe hicho kikwazo katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Kwa huo ukuta wa Yeriko uliokuzunguka usiweze kufanikiwa katika maisha yako, na kumbe ni kwa sababu ya laana inayotokana na kumchukua mke wa mtu kama mke wako, na isivyokuwa haki na isivyokuwa sawa sawa. Bwana akusaidie unapogeuka aondoe hicho kikwazo, na huo mlima wa mateso, huo mlima wa kufisha biashara, huo mlima uliozunguka miaka mingi wa kutokuwa
kuendelea. Mungu akuotoe pale, akupeleke kwenye ngazi nyingine ya maisha na baraka katika jina la Yesu Kristo. Ninaona baraka na neema za Mungu katika maisha yako inakwenda kuachiliwa, zinakwenda kuachiliwa, nami ninaruhusu Mungu apate kuziachilia ili kusudi upate kuziishi katika jina la Yesu Kristo. Unapogeuka ukaelekea kwenye mwelekeo Mungu anausema, kama vile alivyowaambia kina Musa na wana wa Israeli, yatosha kuzunguka mlima kwa miaka mingi, geukeni elekeni mashariki. Ikiwa utageuka leo na kuelekea katika mtiririko Mungu alikusudia wa kuachana na huyo mke wa mtu, acha baraka zikufuate, acha baraka zikupate, ile biashara ifufuke, ile kazi ifufuke, upendeleo utokee tena, neema ya Mungu itokee tena, uchumi ufufuke tena katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Ngazi ya tatu ya mwanamke. Kumbuka tunasoma mwanamke ni lango la baraka, na tunatazama jinsi Mungu anavyowatazama wanawake katika sheria ya kimbingu, katika sheria ya mbinguni. Na tumesema sheria ya mbinguni ni neno la Mungu. Kwa hivyo jinsi Mungu anavyowatazama wanawake kupitia neno lake, na hiyo ndio lango la baraka. Ngazi ya tatu ya mwanamke. Mwanamke kama mbeba maono. Mwanamke akiwa ni mbeba maono, kuna namna ya kuishi naye ili kusudi baraka zake ziingie maishani mwako. Nataka nikuonyeshe katika kitabu cha Biblia, utagundua kwamba Mungu alikuwa na agano na Ibrahimu, na ndani ya ile agano akamuingiza na Sara, kwa sababu mwanzoni walikuwa wanaitwa Abraham na mwingine Sarai. Alipombadilisha Abraham kuwa Ibrahimu, akasema utakuwa baba wa mataifa mengi, akambadilisha na Sarai kuwa Sara na kumta kuwa mama mataifa mengi. Kwa hivyo agano aliloagana Mungu na Ibrahimu ilikuwa linamhusu pia Sara, kwa sababu Sara amebeba maono ya kuwa mama wa mataifa mengi. Na kwa kuwa amebeba maono ya mama wa mataifa mengi, ana haki ya tofauti mbele za macho ya Mungu kwa ajili ya wanadamu pia wengine. Na ukigundua mwanamke yote ana agano na Mungu, ni mbeba maono, kuna namna ya kuishi naye. Hii namna inaitwa usimchokoze. Usimchokoze kwenye kutafuta haki yake kwenye agano. Ukitafuta haki yake iwe yako kwenye agano, Mungu ataingilia kati na utaadhibiwa. Lakini ukimwacha akasimama katika agano lake na ukatii sawasawa na agano ambalo Mungu amweke ndani yake na kumpatia heshima, utabarikiwa. Na Mungu akusaidie. Angalia katika mfano kitabu cha Mwanzo sura ya 21 mstari wa 1 mpaka wa 14. Hii ni baada ya Sarai, ambaye sasa ni Sara, kuzaa mtoto anaitwa Isaka. Na wakati huo tayari Ishmaeli ameshazaliwa, mtoto aliyepatikana kwa njia ambazo Mungu hajakusudia. Yaani Ibrahimu kutembea na mjakazi wake ambaye alikuwa anaitwa Hajiri, japokuwa Sara ndio alikuwa kamruhusu. Hasa angalia, siku ambapo mtoto anamfanyia sherehe ya kumaliza kunyonya huyu Isaka mtoto, Biblia inasema Sara akamuona mtoto wa mjakazi, mtoto wa Hajiri, yani Ishmaeli, anamdhihaki Isaka, anamchokoza Isaka, anamdhihaki Isaka. Alipogundua anamdhihaki Isaka, Sara akasimama kwenye kona ya ngazi yake ya mwanamke kama mbeba maono, kama mbeba agano. Akaamua Sara kuruhusu na kuagiza Ibrahimu afukuze Ishmaeli na afukuze na mama yake. Biblia inasema Ibrahimu hakukubaliana na Sara na hakufurahia ile swala, kwa sababu after all yeye ndio Sara aliyeruhusu atembee na azae na Hajiri, mtoto anaitwa Ishmaeli. Lakini pia ukweli ni kwamba Ishmaeli ni mtoto wa Ibrahimu. So unafahamu vizuri sasa, mtoto wako ulisubiri kwa muda mrefu, ni wa kiume na ameshaanza kukua, anaanza kuletea faida ya mkini. Lazima Ibrahimu leo ilimuuma kuona kwamba amwache mtoto wake, amfukuze. Kwa Ibrahimu hakukubaliana. Kwa Ibrahimu ambapo hakukubaliana, ilibidi aingie katika maombi. Wakati ameingia katika maombi,
kwa sababu alikuwa ni mcha Mungu. Ndio maana lazima mwanaume ukiona mkubaliana na mke wako kwenye jambo fulani la kuchukua hatua ama kuchukua maamuzi, ingie katika maombi. Mungu atajua jinsi ya kukusaidia na utafanya maamuzi yaliyo sahihi. Ibrahimu akaamua aende kwa Mungu, akaenda kuomba kwa Mungu. Angalia Mungu kichotokea. Japokuwa Ibrahimu ndio mwanaume na ndio Mungu alisema naye kwa habari ya agano, lakini Mungu akakaa upande wa Sara. Mungu akasema msikilize mkeo, kwa sababu kuna agano ambao lile agano kalibeba yeye huyu mke, kwa maana atatokea kwenye tumbo lake huyu Isaka. Kuna agano. Kwa Mungu akaamua kuingilia, akasema katimiza agano kwa sababu niliahidi. Ila agano linatimizwa kupitia kwa mwanamke aliyekaa kwenye ngazi ya mbeba agano, ambaye ni Sara na sio Hajiri. Akasema fukuza Hajiri, fukuza na Ishmaeli, na Ibrahimu akatii. Sikia nikwambie, ukikaa na mama yako wa kiroho, hata kama si yeye aliyeitwa, lakini ni mama wa kiroho, Mungu anamtazama kama mbeba agano pamoja na mume wake. Kwa sababu asili ya kwanza ya mke kupatikana, mwanamke kupatikana, ni kuwa msaidizi wa mume, ni kuwa msaidizi wa maono ya mume, agano ambalo Mungu amefanya na mume. Kwa hiyo huyu mwanamke na yeye anabeba sehemu ya hilo agano. Ni kuhakikishia, usipokaa vizuri na huyu mwanamke aliyebeba ngazi ya mbeba maono, agano, utafukuzwa. Kuna watu wengi wamefukuzwa katika makanisa. Wamefukuzwa na hawajafukuzwa na huyu mwanamke. Hapana, mwanamke alishawishi mume akafukuza. Hata kama mume alikuwa anakuona bado unafaa, unaleta faida, unatoa fungu la 10, unatoa sadaka, mume atalazimika kukufukuza, kwa sababu sheria ya kiroho, kama umemchokoza mbeba maagano, yani mwanamke mbeba maagano, Mungu atasababisha moyo wa mume wake na wenyewe uwe upande wa mke wake ufukuzwe. Utafukuzwa. Lakini kama ukikaa vizuri, utaona baraka, na zile baraka utazipata. Neema Mungu ikusaidie. Katika jina la Yesu Kristo ninakuombea wewe ambaye unagundua jambo hili linakuhusu, kaombe msamaha. Biblia inasema Hajiri arudi kwa Sara kaombe msamaha. Karudi kaombe msamaha. Neema ya Mungu itakusaidia. Utakapokaa vizuri na mama yako, Mungu atakubariki na atakutengenezea muujiza mpya. Atakurekebisha na kukufanya kuwa mama wa mataifa na mama wa wakuu, na mtoto ambaye una baraka mkuu na wakufanikiwa kwa sababu ya heshima yako kwa mama yako. Utakapofanya haya, Mungu akupelekee baraka na kutimiza hizo baraka katika jina la Yesu Kristo. Ngazi ya 4 ni ngazi ya mwanamke kama mlezi. Ngazi ya mwanamke kama mlezi. Hii ngazi na yenyewe ina baraka. Na ina baraka si tu kwa mtoto, lakini ina baraka pia kwa mwanamke mwenyewe. Katika Yohana sura ya 19 na mstari wa 25 mpaka wa 27, Biblia inasema, na penye msalaba wake Yesu walikuwa wamesimama mamaye na umbu la mamaye, Mariamu wa Klopa na Mariamu Magdalena. Basi Yesu alipomwona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu, alimwambia mama yake, mama, tazama mwanao. Mstari wa 27, kisha akamwambia yule mwanafunzi, tazama mama yako. Na tangu saa ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani kwake. Kasoma vizuri kwenye hiyo sura ya 19 ya Yohana 25 na 27. Angalia, Yesu yuko msalabani na anataka kuona hasa mbinguni kwa baba yake. Anaachana na familia ya kimwili kwa njia ya mwili. Anaachana na mahusiano ya familia ya kimwili kwa njia ya mwili. Lakini unakuja unagundua kwamba huyu mama yake anayemzungumzia ni Maria, aliyemzaa Yesu akiwa bikira. Huyu Maria kimsingi alimlea Yesu. Alichukua ngazi ya ulezi kwa sababu alipokea ujauzito kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo akalea cha Mungu, na alipomlea vyema, miaka ilipokwenda, Yesu alikuwa pia akimlea mama yake. Lakini kipindi sasa Yesu anakwenda mbinguni, akagundua mama yake atalelewa na nani. Kwa sababu gani? Apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Kwa kuwa mama alinilea, lazima pia na yeye alelewe katika utu uzima wake, kipindi ambacho nguvu zake zimemuishia. Nguvu zake zikimuishia, lazima alelewe. Atalelewa na nani? Biblia inasema wazi, kulikuwa kuna mtumishi anayempenda sana Yesu, ambaye kimsingi ni Yohana. Na huyo mtumishi alikuwa amesoma karibu na mama, kwa wana mahusiano mazuri na mama, yani mama yake Yesu, huyu Mariamu. Yesu akamgeukia mama, akamwambia, mama, tazama mwanao. Lakini akamwambia pia mfuasi wake, tazama mama. Na kutokea kipindi kile, yule mtumishi akamchukua mama akaishi naye. Kwa hiyo akaenda kumlea. Kwa hivyo akajikuta huyu mama aliyekuwa ni mlezi akaitumia ngazi yake vizuri ya kumlea Kristo na kumlea kwa malezi, na yeye baadaye akalelewa, akapata mtu wa kumlea katika utu uzima wake, mpaka anakufa akapata mtu wa kumlea, yani mtu ambaye ni mtumishi wa Yesu Kristo, ambaye ni Yohana. Nini nataka nikwambie hapa? Mama akikaa kwenye ngazi ya kama mlezi, sawa sawa na sheria ya Mungu, na yeye huyu mama atavuna kulelewa baadaye katika utu uzima wake, kipindi hana nguvu za kuweza kujilelea mwenyewe. Kuna wanawake wengi sahizi, ni wajane ama ni watu wazima ama ni wazee, wanakosa watu wa kuwalea kwa sababu wanavuna walichokipanda. Sio wote, lakini wapo ambao sababu ya kukosa watu wa kuwalea katika utu uzima wao ni kwa sababu wao walikataa kukaa kwenye ngazi ya kulea wakati wana nguvu kulea watoto. Unakuta mama alikuwa hana uwezo wa kulea mtoto. Mama alikuwa ni disco usiku mzima. Mama alikuwa ni party after party 24/7. Yani ni kila Jumatatu mpaka Jumatatu yuko kwenye party, kwenye pombe. Hawezi kulea mtoto vizuri. Ni mama ambaye hana malezi, hawezi kulea. Ni mama ambaye anaacha watoto wake wanahangaika, wanajilea wenyewe. Mara unakuta anazaa, anakataa kumlea, anampelekea bibi ya mtoto, yani mama yake mzazi au mama mkwe, ili kusudi aweze kulea. Kwa sababu yeye si kwa sababu tu yuko bize, si kwa sababu tu hana uwezo wa kulea, na maanisha yule ambaye ni kwa sababu hapendi kulea, hataki kulea, ndio maana anapeleka mtoto asilelewe na yeye, alelewe na bibi yake. Ni kwa sababu gani? Amegoma kuchukua ngazi ya kuwa mama mlezi. Huyu mtu atakapokuwa mtu mzima, kipindi ambacho hana nguvu tena za kujilea, asije akashangaa akakosa mtu wa kumlea. Ni kwa sababu gani? Unachokipanda ndicho unachokivuna. Na ndio maana yeye Mariamu, mama yake Yesu, alichukua nafasi na kukubali kumlea mtoto ambaye kimsingi ni mtoto wa Mungu Yesu Kristo. Na kipindi anapomlea hakuwa anajua kama anavuna mema, na alipomaliza kumlea, kipindi Yesu anaondoka hapa duniani na kuachana na mahusiano na familia yake katika namna ya kimwili, akahakikisha huyu mama aliyemlea na yeye pia alelewe katika utu uzima wake. Ndipo akamkabidhi kwa mtoto kijana aliyemlea mpaka kufa kwake. Sikia nikwambie msikilizaji, ikiwa na wewe ni mama, usimtese mtoto wako, usisababishe ukashindwa kumlea vizuri mtoto wako. Utagundua ya kwamba kuna wamama wengine ni wamama wachungaji, ni wamama manabii, ni wamama wa kiroho, lakini wanatumika kuwatesa watoto wa kiroho. Si kwa sababu tu watoto wa kiroho kwamba wanamkosea, lakini ana tabia kuwatesa. Hana malezi mema kwa hawa watoto, hana malezi mazuri kwa hawa watoto. Anajijua kwamba ana kisilani bila sababu za msingi cha huyu mtoto, na huyu mtoto wake wakati mwingine mama mzazi hamlei mtoto wake vizuri, amlei katika ngazi ya kuwa mlezi vizuri, anamwachilia. Sikia nikwambie, hiyo sio baraka, hiyo ni laana. Unajitengenezea future ambayo hauwezi baadaye kuirevert, hauwezi kuibadilisha. Maana yake ni laana ya kutokulelewa. Utashangaa na wewe hauwezi kulelewa. Unajiuliza ni kwa sababu gani? Mimi mbona sina mwanaume wa kunilea? Ninaachika. Kumbe na wewe pia huna ngazi ya malezi. Ukizaa mtoto unapeleka kwa bibi, ukizaa na mwanaume unaachana kumlea ule mtoto. Kumbe ni kwa sababu umegoma kuwa mlezi, na kwa sababu hiyo nawe huna haki ya kulelewa. Hauwezi kupata mwanaume ukupenda kukulea kwa sababu wewe mwenyewe huna haki ya kuwa na malezi, kwa sababu umekataa ngazi ya kulea. Ninakutabiria katika jina la Yesu, Mungu apate kukusaidia ili kusudi huo mlima uliozunguka miaka mingi wa kujiuliza kwa nini sipati mtu wa kunilea, mtu wa kunisikia, mwanaume wa kunisikia, mwanaume wa kunilea,
kulea, ama umekuwa katika utu uzima, unashangaa kwa nini kila mtu anakukimbia, hakuna kutaka kukulea, kila mtoto anakukataa kwenye familia. Ukihamia kwa mtoto wa mkoani anakurudisha, ukihamia kwa mtoto mwingine anakurudisha, hauwezi kuleleka. Ni kwa sababu gani? Uligoma kuwalea, na wao Mungu anasababisha wasikulee. Ninakuombea kwa Mungu katika jina la Yesu, utakaposikiliza ujumbe huu na kukubali kubadilika ili kusudi Mungu apate kukusaidia, ninakuombea baraka za kulelewa na wewe. Kama umeshajikuta hauwezi tena kulelewa, unapokosa mwanaume, Mungu akupatie wa kwako. Unapokosa wa kukulea katika utu uzima, Mungu akupatie wa kwako. Ukitubu na kugeuka, Mungu anakusaidia. Na achilia baraka na neema kwa kila mama aliyekubali kukaa kama mlezi katika kanisa ama nyumbani, popote pale uliko. Mama, hata kama ni kiongozi au kisiasa, umekubali kuwa kama mlezi wa wale unaowaongoza. Mungu akusaidie na wewe, akubariki, akupiganie, akupatie kibali kwa unaowaongoza, akupatie nafasi ya kuongoza tena katika jina la Yesu Kristo, akupatie nafasi ya kuongoza tena katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye ni mama ambaye umekubali ngazi ya malezi, ngazi ya kuwa mama mlezi, pokea na wewe ulezi. Mungu akusaidie watu watakao kulea, haijalishi uko kijana ama uko mtu mzima sana. Mungu akupatie mtu wa kukulea, wa kukusikiliza, wa kukubariki, wa kukutendea miujiza, wa kukutendea ishara na maajabu. Kile ambacho unachokitafuta kwa Mungu, Mungu akupatie katika jina la Yesu. Na achilia baraka juu yako, na achilia neema juu yako. Uliyekubali kuwa mlezi, Mungu akupatie ulezi, akulee. Sijui ni kitu gani unatamani kwa Mungu akupatie, lakini hicho unachokitamani Mungu akupatie, kwa sababu ni sehemu ya malezi ya Mungu kwako. Mungu akulee, wanadamu akulee, na upokee baraka za malezi katika jina la Yesu Kristo. Kile ambacho mlezi anampatia mtoto wake anayemlea, Mungu akupatie na wewe. Ikiwa ni elimu akupatie, ikiwa ni mtaji akupatie, ikiwa ni upendo akupatie, ikiwa ni nguo akupatie, ikiwa ni malazi akupatie, ikiwa ni nyumba akupatie. Acha Mungu akupatie, kwa sababu wewe pia umekubali kukaa kwenye ngazi ya ulezi. Pokea hizo baraka katika jina la Yesu Kristo. Sasa nikuulize swali, je, unataka baraka za Mungu? Tengeneza na mama yako. Hata kama uko vizuri na baba yako, bado unaagizwa kutengeneza na mama yako. Ikiwa kwa namna moja ama nyingine umemuumiza mama, ama umekuwa sababu ya mama kudharauliwa na baba yako, tengeneza na mama wa kiroho, tengeneza na mama mzazi, tengeneza na mama mlezi. Acha upendo wa Mungu uendelee ndani yako na baina yako na mama yako, na neema Mungu itakuwa juu yako. Na wewe mwanamke ambaye umekuwa umegoma kuwa mlezi, acha Mungu akusaidie utengeneze naye Mungu, na utengeneze na watoto wako, ili kusudi urudi kwenye ngazi ya kuwa mama mlezi, na Mungu atakuwa anakubariki sana. Maneno haya ni agizo la Mungu kwako. Matokeo yanakuja kwa hatua yoyote utakayochukua. Aidha, kama utatii, baraka za Mungu zitakuwa juu yako, lakini kama utakaidi, ghadhabu ya mvinyo wa kikombe cha Mungu pia itakuwa juu yako. Baba, ninaachilia hasa baraka, naachilia neema ya Mungu katika maisha ya msikilizaji huyo. Ninaomba baraka zako zipate kumgusa na kumkumbuka. Roho Mtakatifu, Bwana, ninaomba kwa ajili ya mtu huyo. Hebu weka mkono kwenye kifua chako wewe mama, hebu weka mkono kwenye kifua chako wewe ambaye ni mtoto ama ni baba, ambaye utamani maombi haya yapate kukugusa sasa. Ninaachilia tu lango la Mungu ambalo aliliachilia kupitia mama likupate, la baraka likupate, kupitia mke wako likupate, kupitia mwanamke likupate, upatikane katika baraka nasi katika laana, katika jina la Yesu. Ewe unayetaka kugeuka ili uchukue njia ambayo Mungu ameisema kwa ajili ya kukusaidia, ili usibaki kwenye hiyo laana na kuzunguka kwenye maisha yako hapo ulipo miaka yote, kwa kuwa umekubali, Mungu akurehemu, Mungu akusamehe, Mungu akupokeze njia mpya na baraka mpya. Zile zilizokuwa zimezuiliwa zinaachiliwa sasa. Pokea baraka mafanikio, pokea baraka upendo, pokea baraka amani, pokea baraka mafanikio, pokea baraka, pokea neema ya wokovu, na upokea katika jina la Yesu Kristo. Kama hujaokoka na unataka kuokoka, sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako leo, naomba unisamehe dhambi na makosa yote niliyofanya, nayojua na nisiyojua. Ninaomba unirehemu, uniondolee unajisi na dhambi zote katika jina la Yesu. Sema: napokea tena baraka ya wokovu, na nasimama tena kwa jina la Yesu Kristo. Sitarudi tena nyuma, taendelea mbele. Na kuombea, acha Mungu akubariki na uendelee salama na wokovu hapo ulipo, na Mungu akusaidie, akuongoze kwenye kanisa atakalokulea vizuri. Ni katika jina la Yesu. Acha nuru ya Mungu ikuangazie, baraka za Mungu ziwe juu yako, na utukufu wa Mungu upate kukuangalia siku zote za maisha yako.
katika jina la Yesu. Amen. Na ikiwa kama unataka kuwasiliana na mimi kwa namna moja ama nyingine, namba yangu ni hii hapa: 0754 95 75 82. Ama kama uko nje ya nchi, anza na alama kujumlisha 255 754 95 75 82. Nifuate, nitafute katika WhatsApp na Mungu atakuwa anakubariki. Mungu akubariki mpaka wakati mwingine. Amen.